lakini tunasema kila kitu tunafanya wakati tunaongoza. Na mimi naambiaga viongozi wenzangu, ukumbuke wakati ulichaguliwa ulichukua Quran ama ukachukua Biblia ukahapa mbele ya Mwenyezi Mungu, ukasema you are going to work for your people, ukasema utahudumia watu wako, ukasema utakuwa fair, ukasema utakuwa transparent. That is what I stand for, because I know wakati tuko kwa hii dunia, one day utaondoka ndani ya hii dunia na Mwenyezi Mungu atakuuliza, wakati ulichukua Biblia ukachukua Quran ukahapa, ulimwambia nini mfanyikazi ambaye amekupatia wewe kazi? Nyinyi ndio wadosi wangu. Wachana na hizi ma Mercedes tunaendeza kubwa kubwa. Kama sio nyinyi, hata bibi yangu hawezi ng'ara, watu wangu. Hiyo kura yako uliamka asubuhi, hiyo kura yako ulipiga ndio niliandika mimi kama? Ndio tunasema viongozi waheshimiwe lakini wasiogopewe. Waheshimiwe lakini wasifanye nini? Don't fear your leaders. When we are wrong, na hii nataka nikuambie Apostle, hata mimi nikikosea, ujue mimi niko chini yenu. Wakati viongozi wanakosea, waambiwa wanafanya nini? Wanakosea. Usingoje tupoteze miaka yako mitano wakati umeamka asubuhi, umenyeshewa na mvua, umenipigia kura. Alafu umewaacha kwa sababu unafanya kazi mbaya, umeniacha mpaka dakika ya mwisho ndio unasema huyu jamaa hakuwa anafaa kuongoza. Let us tell the leaders their mistakes when they are already in position. Tukikataa kuwaambia, tutapoteza hiyo miaka tano. Utachange tena uweke mwingine tena mbaya, apoteze miaka ingine ngapi? So we'll keep on changing leaders, then we'll continue making mistakes. Easy development ambazo tunatafuta zitakosa. For now, I know tuko na challenges mingi. Sitaki sana kuzungumza kuhusu national government. Lakini one item nataka kukumbusha wajumbe wote wa Kenya, nchi ya Kenya, kwamba hii serikali tuliiform katika misingi ya Hustler Nation. Kama tulijiita Hustler Nation na wamama, akina mama, akina baba, vijana tukaamka asubuhi tukapiga kura, hiyo mswada ya Finance Act, tunataka kuona wajumbe wa Mount Kenya specifically, yes, wakikataa kupandisha tax katika nchi yetu ya Kenya. Watu challenge, wawache mchezo, wapandishe bei ya tembo, hiyo tumewaruhusu kabisa, yes. Wapandishe sherehe zote, hata wakitaka kuongeza klabu pesa ngapi, waongeze hizo vitu zote zikuwe juu. Lakini bei ya mkate ya unga tunataka kuona wakipigana. That is the only message I can give our national leaders. Because tuko na tabia, wakati tunaenda bungeni tumesahau kwamba kuna watu walituchagua. Wakati hiyo mswada itawekwa hivi kidole na president, ule mtu ambaye anaumia ni huyo ambaye ulimuita hasa. Na mimi nataka niahidi watu wangu wa hii town kwamba kila kitu na wakati wake. Tumeingia ndani ya serikali na tuko ndani ya hii serikali. Mimi nimewaambia watch the space. Moving forward, miradi yangu yote ambayo nitakuwa nafanya, nitakuwa nafanya kusaidia mtu ambaye yuko chini katika hii town. All my projects moving forward, angalieni hiyo miaka itabaki. Apart from roads and lights, stima tumewasha, tunajua kuna kungine bado zinatusumbua. Barabara sasa nimeanzia kutoka Mekembe, nimefika Koimogo. Nikianza kutoka mwezi ya nane, kutoka wakati huyo nataka unioneshe hili kabarabara hiko kutoka Koimogo kufika mpaka mahali tu. Hakuna kabarabara katakuwa kana mara katika Kilimani. It's because that is our responsibility. Tunataka turudi sokoni tuongee na wamama ambao biashara zao zimeenda chini. Nataka niende biashara tukubaliane. Tutawasaidia vipi akina mama waweze kurudi katika misingi yao? Tunataka tuingie katika shusha hii. Tuulize vijana mnafanya nini? Nataka nirudi kwa beba beba. Mmeniona na beba beba? Nimekuwa na mkutano wa vijana 1800. Wako ndani ya hii town. Lazima tujiulize hawa vijana wataenda wapi. So we must plan for their future. So wakati unasikia vijana wanapiga watu mgeta hapo wakitunyang'anya simu kwa hii barabara, sio mapenzi yao. It is the responsibility of the leaders to make sure that we provide an enabling environment waweze kufanya biashara, ili sote tuwe tofauti na tuone kama tumewaengage, kwa sababu ni watoto wetu, si kweli? So this is what we want. Na mimi nataka niwachallenge akina mama, turudini ndani ya vikundi. So amerudi job, sawa sawa, tumerudi nini? Mimi nimerudi kazi. From next budget nataka kurudi kwa vikundi za akina mama. I've already profiled the Apostle, nime profile 300 women groups za Kilimani. Niliwaita wanifikiria ni mchezo. Niliita viongozi watatu kwa kila kikundi. Wacha nikuambie, kama mnakutana Wednesday mtanikuta kwa kikundi yenu mshangae.
That's why I'm coming. I'm coming to that small group here, Watukumi. And I will visit 300 women groups in this world. One by one. Mpaka nihakikishe tumeweza kuwasiliana tujue tutaweza kusaidiana na gani. I might not be so much. Unajua mimi ni kale kaimzi yetu. Kuna wadozi huko tu, si ndio? Ama mjui hiyo? Apostles niwaambie baraka hii kanisa na watu. Every time I get elected, nikienda bunge, the first time nilichaguliwa, kufika bunge, an opposer was elected the deputy speaker. This time round again, nimefika bunge, hakuna mtu ananipinga kwa hiyo kiti ya deputy speaker. Again, it's because of your blessings that I get this position without opposition. So mimi nataka niwashukuru na tuendelee kushirikiana. Akina mama wale tuko na watoto ambao wamemaliza form 4. Niliwaambia katika manifesto, na mimi nataka tukumbushane kila kitu. Kiongozi akiomba kura anazunguka na manifesto. Tukumbushe viongozi ulisema nini wakati unaomba kura. Because that manifesto is what convinced you to give me your vote. Kama nilikuambia nitakusomeshea mtoto ICT for free. Leo Kirimari tunasomesha watoto ICT for free. Tunawafundisha computer for free. Tunawazazi wapeleka watoto kwa hiyo ICT. Wale ambao wamepeleka na wale ambao hawajapeleka. Na hatuwafunzi tu ICT, tunawafunza online business. Every 3 months tunatrain watoto 114 for free. Tumemaliza the first cohort, tumefanya graduation. Sasa tuko the second cohort. Na tutaanza the third cohort in the next 3 months. So please, kama unajua uko na mtoto wako ambao amemaliza shule, watch up waste time. Tunataka huyo kijana, kwa sababu there is no employment in this country, tumfunze vile ataanza kuanza kutengeneza pesa kutumia simu ya mkononi. Tunataka kuwafunza vile wanaweza kujimudu kimaisha, kwa sababu the country, kama rais wa Kenya na admit that we don't have jobs in this country. The president himself anasema tunatafuta kazi nje ya nchi. We are exporting labor outside this country. So as small leaders wote tuko hapa, lazima tuanze kujiuliza, how do we prepare this generation? Hizo kazi za nje ni kazi gani? Make sure they are computer literate. Ndio hizo kazi zikipatikana, wakitoka hapa hawana ile shida ya kwenda kupata yale masomo. Na pia vile vile nataka kuambia wazazi, the technical courses ambazo wameishi kudharau saizi, plumbing, interior, they are the most paying courses nowadays. Kwa hivyo tusiconcentrate sana na white collar jobs. Let's take our kids to technical courses. Tuwapeleke wasome course za mikono. Zitawasaidia, kwa sababu nchi yetu, we must admit, tuko na challenge ya kazi. Kwa mimi ningewaomba tu kwa unyenyekevu, tusikubali watoto wetu wapotee. Na mzazi, tafadhali, mtoto akipata D, ujue bado anaweza fanya degree. Kama uwezi kuelewa, kuja nikusaidie. We can start from certificate, including bridge. Afanye bridge, apate certificate, atoke certificate, afanye diploma, after diploma atafanya degree. Kwa hivyo mtoto wako akipata D, wacha kumuonesha tu kwamba unamchukia. Wacha kumuonesha yeye ni failure. Let's encourage our kids early enough and don't tell your kid that he's a failure. Hata kama ana perform namna gani. Some of us, we went to college, apostle. Tulienda college but mpaka leo hatuko kazi. Tulirudi tena kwa raia. Niko na degree yangu, sijawahi andikwa. Nilirudi bado. Why I say this is because napenda kupea watu small history. Mimi hii town nimekuwa nimepiga kiatu rangi ya utashusha ina. In this town nimeuza mtumba. In this town nimeenda kwa street. In this town nimefanya kazi ya mjengo. Kale sitakangi kusema sana, lakini nitakasema apostle, mimi nimewahi kuwa chura. Unajua kazi ya chura? Chura ni wale watu wanatoa mavi. Wanatumia, tulikuwa tunabeba choo na sewage. Sewage na ndoo itafuta maisha. So I want us to encourage each other and know that nobody cannot make it in this life. We can all make it in life. So wakati unaona nimeng'ara, ujue nikikusalimia nimewahi shika mali. Kwani kuna pesa imekuwaga iko na mali? Hapana. That is what we want to agree. Tunanganeni, tufanye bidii na tuombe nani? Mungu. Kiongozwa na apostle. Kwa hiyo mimi nataka niwashukuru sana. Na niwaambie, as we proceed, Pa apostle tayari ameniambia kuna harambee tena kubwa inakuja. Tunataka kuextend hii nafasi. Si ndio apostle? Yeah. Uliniambia ni mwezi ya 8. Mwezi ya 8 tarehe 4. Yeah.
hiyo mwezi ya nane tarehe nne. Kiangai tujipange, sindio? Tununue hiyo shamba na siku hii moja. Usirudi hapa tena, sindio? Tununue hiyo shamba na siku moja, tumalizane na hiyo shamba. Tumalizane na hiyo shamba. Tuanze kufikiria vile tutajenga hii nyumba ya Mungu, sindio? Lakini sasa leo mama si umeng'ara sana. Niliambiwa function ya mama nikasema lazima. Hii ya mama lazima nikuje nikule kikosho pale. Na tunaona mmeng'ara na mimi nataka niwashukuru pastor because kuna watu huwa wanahubiri difference za religion. Na I think it does not make sense. Sisi kuangaliana katika misingi ya ukabila. Hii town tunaongoza kila mtu. Tuko na Mjaluo, tuko na Mwembu, tuko na Mkikuyu. Tuko na Muislamu, tuko na Mkristo, tuko mpaka na watu wanaendaga kwa synagogue ndani ya hii town. So we must accept that all of us sote ni watu ambao tunaabudu Mungu huyu moja. Tuko mpaka na Muhindi ambaye anaabudu ng'ombe ndani ya hii town. Lazima tumheshimu. Lazima tumheshimu. Ndio. Kwa hiyo mimi nataka nimalize niwaambie hivi. Nyinyi watu wangu. Apostle Jesus, sasa mimi naonaga wageni wanakuja na wanapenda kaka chachi sana. Kuna vile kuna vile ichachi inakuwaga na baraka, si ndio? Kabisa. Kuna vile inakujaga viongozi wengi. Tunataka iendelee hivyo hivyo. So wakati wanakuja utakuwa unaniruhusu mimi sitakuwa nakuja hiyo wakati. Nataka nitumiage strategy. Naitakuwa nini? Wao wanakuja wanajibamba. Sawa sawa. Kabisa. Wanatuachia kile wanatuachi? Wanatuachia. Chukuange wajanja watu wangu, si ndio? Kabisa. Wakiniona wanaanzaga kupata baridi, sawa? Wakuje kwanza watu? Watoe. Watusaidie kufanya shughuli. Ndio. Alafu